subscribe. You are now listening to the watching fucking news you get. Let's get that. Hold on, everybody. Hey, Ariwa. Wari.
Basaja mifule. Ele, sinze.
Mane tu nyeri nyefu. Kare. Wani, wani sebani, bambi tamkwabo. Kubera wa Lord Mayor. Wafachi, waji, wafachi. Kali kabenje. Kabenje wadola kawa. Nani ngede masaka kula campaign. Wani abe mchivi wafati dogo katoro wa mayandoga chi geyena pili pamlaba gwe jagu gwani mama fina geyena omlaba wani kuna lebo kutesa egenda agende yari agende suwe mtimajabe masaka mwona mbateke kuntiko wafati mbarana unajimu kama oh mkama kuita kande geno njene kati ya hey suwe katiko mbuyeze hey mkama kuita zibati leo na zileta mbulela hey kwani mbeka Dixon Madilati hey maraika tondara hey yebwe Madilati hey yesenja gani mundori yomu nene ayemu kama ambi muna ni mkelena neko deo kusika tona cha kota agayo omulala omulala zireta wala mwenye munu hamubonga ko zira pita bad bobi wale wafati manikari katua yebwayo simba wo elitanda Evo kama Tete abao Boba goso choge langa wasirikari mwini yako Ono mureta kwa mureta Aliwa Ono Ajesewa Babi ya nasewa Evo kwa mkwana Mwana kari katra Wanji mkama Mkama wadaku ita Kwe Ania leto Kwa mureta Sisto gonda Mureta kwa Zeni mtono makuma uwa Awasirikari kama kuma Agwa ina mkofila Tano kwa mbana mkofila kwa ajilina Mamba Kata atako mbobleto mwenye miso ori mnina makama Kama anenda sebo Leto musatia Mwavita mkakori lake Ruachi Mwavatu sila mnde Mwavatu wale chitako Wakuteka mwana Zimatu wala mbakuru Ata wana baba weji Baba we mudi Zeturi echi Mwete Leto musatia Mwete Zeni nama laiko Zeni andara Omai na muko tu mariga. Wangu ni njare mikeji. Kona drone ya kunya ko. Atu. Na malaika na mweka aje. Aro. Sudi sudi na. You mean it? Aro, I don't want to. I want to meet the Almighty. Kwani? I want to meet the Almighty. I want to meet Aro. Aro, move away.